Hii hapa ni kanuni ya kukuwezesha usipungukiwe na kitu maishani. Baada ya video hii utagundua vitu vya kufanya ambavyo vitampa Mungu nafasi ya kukupa utoshelevu. Kumbe mimi na wewe tunaweza kuishi maisha ya aina fulani ambayo yatatupelekea tusipungukiwe na kitu maishani. Karibu. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video kwenye channel hii, jina langu ni Daudi. Lengo kubwa la channel hii ni kueneza neno la Mungu la kweli. Kwa hiyo kama unapendezwa na lengo hilo, naomba support yako. Usubscribe hapo chini, ulike, lakini pia ucomment ili tuweze kujifunza kwa pamoja na tuwafikie watu wengi zaidi. Asante sana. Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 23 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haya ni maneno ya Daudi, na tukumbuke Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo kwa miaka mingi, tangu akiwa mdogo mpaka anafikia umri wa ujana. Kwa hiyo alikuwa na uzoefu mkubwa wa mchungaji na kondoo. Katika Biblia Daudi anatuonyesha kwamba Bwana anasimama kwenye nafasi ya mchungaji kwenye maisha yake, na yeye anasimama kwenye nafasi ya kondoo. Na leo tunajifunza kwamba kanuni ya kutokupungukiwa na kitu ipo katika uhusiano kati ya mchungaji na anayechungwa. Kwa maneno mengine, kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa hebu turudi nyuma kidogo, tuangalie mfano wa mchungaji na kondoo. Tuangalie kazi kubwa ya mchungaji, na baada ya hapo tutaangalia kazi kubwa ya kondoo au majukumu. Jukumu la kondoo ni lipi kwa anayemchunga? Kazi ya kwanza kabisa ya mchungaji ni kuhakikisha usalama wa kondoo. Tunaona mchungaji kazi yake ni kuhakikisha hawa kondoo wako salama. Hakuna dhara lolote, hakuna baya lolote linalompata kondoo. Tunaona kuna wakati ambapo, kwa sababu enzi zile walikuwa wanawachunga kondoo katika nyika, katika msitu, maeneo ambayo kuna nyakati wanyama wa pori wanaenda kuvamia. Lakini kwa sababu mchungaji yupo, alikuwa anahakikisha kwamba kondoo wako salama. Iwapo simba atatokea au fisi au chui, basi mchungaji alijitokeza na kupambana na mnyama huyo mkali. Alihakikisha kwamba hawa kondoo wanakaa salama. Lakini pia alikuwa anahakikisha anawapeleka sehemu zenye kivuli, wasije wakapata madhara ya jua kali. Ama alikuwa anawapeleka mahali pa kujificha ndani ya mapango ili wasinyeshewe na mvua, kuhakikisha kwamba hawa kondoo wanakaa salama. Ndio ilikuwa kazi kubwa ya mchungaji. Hiyo ni kazi ya kwanza. Tunaweza tukakumbuka kwamba Daudi alipokuwa anatoa wasifu wake kwa mfalme Sauli wakati anaenda kupigana na Goliati, alitoa mfano kwamba alipokuwa kule porini, simba walipotoka kuja kuwashambulia kondoo, Daudi alienda kupambana nao. Au dubu walipojitokeza kwenda kumkamata mwanakondoo, Daudi alijitokeza kupambana na yule dubu. Hiyo inatuonyesha kwamba Daudi kama mchungaji wa kondoo alihakikisha kondoo wako salama. Kazi ya pili ya mchungaji ni kuhakikisha wale kondoo wanapata malisho na maji. Tena sio maji yanayoporomoka, lakini ni maji tulivu. Kazi ya pili ya mchungaji ni kuhakikisha kondoo wanalishwa, kondoo wanapata majani mabichi, kondoo wanapata maji tulivu ya kunywa. Kuna nyakati ambazo mchungaji ilimbidi kupanda kwenye milima, kushuka kwenye mabonde ili kutafuta malisho ya hawa kondoo. Kuna nyakati alitembea umbali mrefu kwenda kutafuta malisho yako maeneo gani. Alijitoa, aligharimika kutafuta mahali pa kuwalisha hawa kondoo. Aligharimika kutafuta mahali pa kuwanywesha hawa kondoo. Alibeba hilo jukumu la kuwalisha hawa kondoo, kutafuta mahali penye malisho, penye majani mabichi. Ndio ilikuwa kazi ya pili ya huyo mchungaji. Mchungaji mzuri hakuweza kutulia mpaka pale kondoo wake wamekula na kushiba na vile vile wamekunywa na maji ya kutosha.
Hilo ni jukumu la pili au kazi ya pili ya mchungaji. Lakini jukumu la tatu au kazi ya tatu ya mchungaji ni kuwaongoza kondoo. Nyakati za nyuma, mchungaji alikuwa anatangulia mbele ya kundi la kondoo na alikuwa ana filimbi yake. Kazi yake alikuwa anatembea mbele ya kondoo na kupiga ile filimbi. Anapopiga ile filimbi, kondoo wanatambua mlio wa filimbi ya mchungaji wao, alafu wanamfuata nyuma yake. Kwa hiyo yeye mchungaji alitangulia mbele, aliwaongoza hawa kondoo, aliwapitisha kwenye njia fulani fulani kuelekea kule kwenye malisho. Kumbuka hapa tayari mchungaji anajua ni wapi kuna malisho, anajua ni wapi kuna maji. Kwa hiyo aliwaongoza, akawapeleka kule ambapo kuna malisho, akawapeleka kule ambapo kuna maji. Ilipofika labda yamkini mchungaji amesimama, kondoo wote nyuma yake walisimama. Kama alikata kona kulia ama kushoto, kondoo wote nyuma walimfuata. Kwa hiyo kazi yake mchungaji ilikuwa ni kuwaongoza hawa kondoo kuelekea kule mchungaji alikokutaka. Na ujue pia kwamba mchungaji ndiye aliyekuwa anaijua malisho yako wapi. Mchungaji ndiye aliyekuwa ana ratiba nzima ya safari yao, kwamba leo tutaenda mahali fulani, baada ya hapo tutaenda mahali fulani. Hiyo ratiba ilikuwa kwa mchungaji. Kondoo walimfuata tu kwa sababu walikuwa wanaongozwa na huyu mchungaji. Jukumu lingine la 4, tumeangalia majukumu manne haya. Jukumu la 4 la mchungaji lilikuwa ni kuwatunza hawa kondoo. Kuna nyakati ambazo walilala msituni, hawakurudi nyumbani zizini labda kwa wiki kadhaa, kwa sababu walikuwa porini kule. Mchungaji aliwatunza hawa kondoo, aliwatibu. Wengine walipokuwa wakiumia katika ile safari, mwingine alimbeba. Mchungaji mwema alimbeba, hakuwaacha wale walioumia nyuma, no, aliwabeba wengine, aliwafunga majeraha yao, akawasaidia ili waweze kufika kule kwenye safari waliokusudia, ili waweze kufika mahali pa kupumzika, au ili waweze kufika mahali ambapo mchungaji alitaka wafike kwa siku hiyo. Kwa hiyo alihakikisha kwamba hakuna mwenye madhara, hakuna anayeachwa nyuma. No, aliwatunza, aliwaangalia, aliwatibu na kuwajali kwa kiwango kikubwa. Huyo alikuwa ni mchungaji mwema. Na ilipofika jioni, kama walikuwa wanarudi zizini, mchungaji aliwahesabu mmoja mmoja kuhakikisha kwamba wote wamerudi kwa usalama, wote ni wazima. Aliwaangalia kwa ukaribu ili kujua ni nani ana shida yoyote ili aweze kumsaidia. Huyu ni mchungaji mwema. Jukumu hilo la 4, aliwatunza na kuwajali hawa kondoo. Hayo ni majukumu manne ya mchungaji. Sasa jukumu la kondoo ilikuwa tu ni kukubali kuchungwa na huyu mchungaji. Kazi yake kondoo ilikuwa tu ni kuitikia yale majukumu ya mchungaji wake. Wajibu wake mkubwa ulikuwa ni kukubali kuongozwa na huyu mchungaji. Mchungaji alipoamka na kuanza kupiga filimbi yake, jukumu la kondoo ilikuwa na yeye ni kuamka na kuanza kumfuata huyu mchungaji. Jukumu lake ni kukubali, kusikiliza na kumfuata huyu mchungaji. Lakini pia huyu kondoo jukumu lake ilikuwa ni kuitambua sauti ya mchungaji wake. Kuna wakati Yesu alipokuwa anafundisha akawaambia, kondoo wangu wanaitambua sauti yangu. Jukumu la kondoo ni kuitambua sauti ya mchungaji wao, ili anapopiga ile filimbi kuashiria kuondoka au kuashiria kusimama, kondoo alipaswa kuitambua filimbi ya mchungaji wake. Alipaswa kutambua sauti ya mchungaji wake, kwa sababu yamkini kulikuwa na wachungaji wengine wanaozunguka yale maeneo. Ikiwa kondoo hatambui sauti ya mchungaji wake, labda akasikia filimbi ya mchungaji mwingine na kuelekea kule, tayari yule kondoo anakuwa amepotea. Tayari yule kondoo baadaye mchungaji atakuja kusikitika sana kwamba huyu mbona hayupo, kwa sababu kumbe amepotezwa na sauti ya mchungaji mwingine. Kwa hiyo jukumu la kondoo ni kuisikiliza na kuitambua
hii ni sauti ya mchungaji wangu, hii siyo sauti ya mchungaji wangu. Lakini jukumu la tatu la kondoo, alipaswa kukaa karibu na mchungaji wake. Kondoo alipokaa karibu na mchungaji wake, kama kulikuwa kuna mnyama hatari alikuwa anakuja kumshambulia, ilikuwa rahisi kwa mchungaji kuruka na kumsaidia. Kama alipata jeraha lolote, huyu kondoo anapokaa karibu na mchungaji wake, mchungaji inakuwa rahisi kumtambua kwamba amepata shida fulani na kumtibu na kumsaidia kwa haraka. Ilikuwa rahisi yeye kusikia sauti kwa sababu yuko karibu na kufuata yale maelekezo ya mchungaji. Kama ni kuondoka, kama ni kusimama, kama ni kukata kulia na kushoto, ilikuwa rahisi kwake kusikia kwa sababu yuko karibu na mchungaji. Kwa hiyo jukumu la tatu la kondoo ni kukaa karibu na mchungaji wake. Tofauti na yule kondoo ambaye amekaa maili 2, kilomita kadhaa mbali na mchungaji wake. Mchungaji anapoamka, anapopiga filimbi, anaweza asisikie vizuri. Au anapokuwa mbali na amepata shida fulani, sio rahisi kwa yule mchungaji kutambua shida yake. Au anapolia kwa sababu ya maumivu, yamkini mchungaji asisikie ile sauti yake kwa sababu yuko mbali na mchungaji wake. Sasa Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, picha inayokuja kichwani mwake ndio hayo majukumu, ndio hayo mambo ambayo nimeyasema kama majukumu ya mchungaji, lakini pia majukumu ya kondoo. Hiyo ndio picha inayoumbika kichwani mwa Daudi. Na sasa anapofikiria huyu mchungaji ni Bwana, huyu mchungaji ni Mungu, anapofanya yale majukumu na mimi ninapofanya wajibu wangu, kumbe sitapungukiwa na chochote. Kwa sababu ifikiria, Mungu anashughulika ili uwe salama. Ndio jukumu la kwanza, Mungu anashughulika ili uwe salama. Jukumu la pili, Mungu anahakikisha malisho na maji, manake mahitaji yako. Mungu anahakikisha unapatiwa mahitaji yako, au unafikia malengo yako, unafikia makusudi yako. Unaona? Jambo lingine tunaona hapa, Mungu anahakikisha au Mungu anakutunza. Mungu anakutunza, Mungu anakuongoza. Imagine, majukumu haya yote ni majukumu ya Mungu. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Mungu ananifanyia majukumu haya manne. Na mimi sasa kwa nafasi ya kondoo ninaitikia uongozi wa Mungu kwa kukubali kuongozwa, kwa kuwa karibu naye, kwa kuitambua sauti yake. Ndiposa anasema sitapungukiwa na kitu. Unaweza ukaendelea pale kusoma, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Anaendelea kusema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa wewe mchungaji wangu uko pamoja na mimi. Hapa ninaposema sitapungukiwa na kitu, haimaanishi kwamba maisha yako yatakuwa paradiso hapa duniani, lakini inamaanisha kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Anaendelea kusema waandaa meza mbele ya watesi wangu. Kumbe Mungu anapokuwa mchungaji wako, usiogope. Atasimama pamoja na wewe endapo na wewe utatimiza nafasi yako kama kondoo. Mpaka wakati mwingine, amani iwe nawe.